Sasa mdo, wacha nikuambie, niambie. Sima hiyo ngoma nikupeka story kidogo. Najua mimi nasikianga ngoma, nasikia kaka na flu. Dumi hakuna kitu nasikianga kwa ngoma. Hata kama mimi nakuanga jamaa wa mangoma. Wacha sasa nikupeka story fulani, nipe. Ulisikia ile ngoma yangu ya manga, si ndio? Ile ngoma fiti. Ilikuwa anga fiti? Sana. Na uliambia mbugi wa subscribe. Sana. Sana. Sasa, kuna wakati, hiyo siku niliamka asubuhi, najua mimi sasa ni mse wa Kasanda Kanguai. Mimi nikasema wacha niende this nisike tungwai katu tatu hivi ili mistari iweze kufua. Kupiga kona hivi tu karibu kufika mbizi. Nikaona mbugi. Najua mbugi ilikuwa na watu wangapi? Wanane. Wanana. Sasa mbro. Hao wanana. Nikao watu walikuwa wanaitwa kanana. Na kitu linistua kabisa. Nikastuka, nikasema wote walikuwa wanakula ile matunda inaitangwa banana. Sasa mimi nikasema huyu sasa huyu demo anaitwa kanana ndiye nitaita. Nikasema kanana. Nikaona group yote ikiamka. Nikamwambia hapana. Si wote nilikuwa naita. Mimi demo anaitwa kanana. Kanana akakuja. Akaniuliza juu umekuja kunitafuta huko andi mbesi. Kwa nataka tuende wapi? Nikamwambia si ni ile ngoma nataka tuende tukashoot. Ndemo akaniuliza kwani hii ngoma tunaenda kushutia wapi? Nikamwambia ngoma tunaenda kushutia bungoma.